What is the purpose of that elevation? Sasa lile kusudi la kule kuinuliwa ni nini? We are talking about purpose. I mean, divine elevation. Tunaongea juu ya kuinuliwa kwa kiungu. Joseph was elevated. Yusufu aliinuliwa. He was not just elevated just because of elevation. Hakuinuliwa tu ili tu ainuliwe. Joseph was elevated with a purpose. Aliinuliwa kwa kusudi. I declare to you tonight. Natangaza jioni ya leo kwako. Your elevation. Ya kwamba kuinuliwa kwako. In this conference. Katika hili kongamano. Your elevation. Kuinuliwa kwako. In your life. In your life. Katika maisha yako. Your elevation. Kuinuliwa kwako. In your ministry. Katika huduma. Your elevation. Kuinuliwa kwako. In your business. Katika biashara. Your elevation. Kuinuliwa kwako. In your family. Katika jamii. Your elevation. Kuinuliwa kwako. In that office. Katika ofisi. In elevation. Kuinuliwa kwako. It has a purpose. Ina kusudi. Every elevation has a purpose. Hali yote ya kuinuliwa huwa ina kusudi. Pharaoh said, Joseph, I have elevated you. Pharaoh akasema, Yusufu nimekuinua. What was the purpose for Pharaoh to promote you? Kusudi ya mfalme kumuinua Yusufu ilikuwa gani? That he can be able to make sure that nobody will get hungry when there'll be a famine. Ili ahakikishe ya kwamba katika ule ukame hakuna mtu ambaye atakayeona njaa. But I want to give you several purpose why you are going to be elevated. Nataka nikupatie makufi sababu kadhaa ambazo zitasababisha Mungu akuinue. One. Ya kwanza. Purpose number one. Kusudi ya kwanza. Divine elevation is to establish the kingdom of God or here on earth. Kusudi la kuinuliwa kwa kiungu ni kuudhibitisha ufalme wa Mungu hapa duniani. So your elevation is not just for shouting. Kuinuliwa kwako sio kwa kupiga tu kelele. And for you to establish the kingdom. Ni yako ili uweze kudhibitisha ufalme. The same point. Katika ile two point. Right. It is very important for you to surround yourself with the right people. Ni vizuri sana wewe ujisuguke na watu walio sawa. So when you are talking about the purpose of divine elevation, unapoambiwa kusudi la kuinuliwa kwa kiungu, you must know it is for establishing the kingdom here on earth. Itakupasa uelewe ya kwamba ni ya kudhibitisha ufalme wa Mungu hapa duniani. And as you establish the kingdom of God, you must surround yourself with the right people. Na kwako ili uweze kudhibitisha ufalme wa Mungu, lazima ujisuguke na watu walio wasuli. Because you cannot be able to go higher to elevation where God had purpose for you to go without surrounding yourself to the right men and the right women. Maana hauwezi kaenda kile kiwango Mungu anataka kama haujajisuguka na watu walio sawa. So you must check your life. Lazima uangalie maisha yako. I want this elevation. Nataka kuinuliwa huku. Number two. Ya pili. Purpose of elevation. Kusudi la kuinuliwa. Divine elevation. Kuinuliwa kwa kiungu. Is to raise men and the women who establish also the kingdom here on earth. Ni kuinua watu ambao watadhibitisha ufalme hapa duniani. So the your purpose and my purpose for elevation is to make sure I raise somebody in the kingdom. Haya ni hali yangu ya kuinuliwa ni ya kwamba nihakikisha nimeinua mtu kwa sababu ya makusudi ya ufalme. You are here on earth. Ni kuko hapa duniani. To make sure you raise somebody. Uhakikishe ya kwamba umekusa mtu. You are here on earth. Uko hapa duniani. To make sure you are promoting somebody. Ya kuhakikisha unainua mtu. You are here on earth. Uko hapa duniani. To make sure the work that you are doing in the kingdom is raising other men and the women in the kingdom. Uhakikishe ya kwamba ile kazi unayofanya katika ufalme ni kukusa na kujenga watu wengine katika ufalme. Even those
who are not working well, even those who are already wounded, even those who have no hope, even those who are rejected, you are there to raise them higher up in the kingdom of God. Hata wale ambao wanatetemea, hata wale ambao wamejeruhiwa, hata wale ambao hawana matumaini, uhakikishe ya kwamba umewainua kwa sababu ya ufalme. That is the purpose in the kingdom. Kwa sababu hiyo ndio kusudi katika ufalme. To make sure you are raising somebody positive and not negative. Ya kwamba unainua mtu katika njia sawa na njia ya kiungu. Into the kingdom of God. Katika ufalme wa Mungu. Number 3. Ya tatu. Purpose. Kusudi. Divine elevation. Kuinuliwa kwa kiungu. Is also to raise an army. Ni ya kuinua jeshi. Of the people who are a praiser and worshiper, no matter the situation and the circumstances. Wale watu ambaye ni watu wa ibada, watu wa sifa, licha ya changamoto. I want to thank God for all those people who are in this ground. Nataka nishukuru Mungu kwa wale watu ambao walikuwa katika madhabahu. I declare you guys, may the spirit of worship continue in your life. Natangaza neema ya upako wa kuabudu iendelee kumiminika juu yenu. The work that you are doing in this place is a tremendous job. Ile kazi mnaofanya katika haya madhabahu ni kazi ya ajabu ya kuvutia. Na Mungu akawainue viwango vya juu. Muende juu zaidi. With that spirit of praise and worship, go higher and above. Na hiyo roho ya kusifu na ibada iende viwango vya juu zaidi. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Write in your notebook. Andika katika kitabu chako. The same point. Ile 2 point, kile kipengele. It is of utmost importance. Ni ya muhimu sana na ya maana. We have spiritual development in our life. Kuwa na ile hali ya kuendelea kwa kiroho katika maisha yetu. That we can be able to find joy to serve God. Ya kwamba tunaweza pata furaha katika kutumikia Mungu. Bible says, "Come and my court with praise and joy in my house." Biblia inasema ya kwamba kujeni katika nyua zangu katika kusifu na furaha. And so we need that spiritual development in our life. Tunahitaji kule kukuzwa kwa kiroho katika maisha yetu. When we have that spiritual development. Na wakati tumekuzwa katika hali ya kiroho. It's only when we can be able to be serving God with joy. Ndio tutaweza kutumikia Mungu kwa furaha. I let you know tonight. Na ningetaka ujue jioni ya leo. There's no any sacrifice that you can do to the Lord if you don't have joy in your heart. Hakuna dhambi ambayo unaweza tumikia Mungu, torea Mungu kama hauna furaha katika moyo wako. Because Bible says the joy of the Lord is our strength. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. And Bible says let us serve joy, let us serve God with joy. Na Biblia inasema wacheni tumtumikie Bwana kwa kufurahia. So we have to have that what we call spiritual development that we can have joy to serve God. Kwa hivyo tunastahili kuwa na ile hali ya kukuzwa kwa kiroho ili tuwe na furaha katika kutumika. That we can be able to enjoy the purpose of elevation which we are talking about. Ili tuweze kufurahia ile kusudi ya kuinuliwa ambayo tunayozungumza juu yake. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Number 4. Number 4. Thank you. Helen. Divine elevation. Kuinuliwa kwa kiungu. Display God's supremacy on earth. Haya inaonyesha ukuu wa Mungu katika dunia. So we are here to display that purpose of God. Kwa hivyo tuko hapa kuonyesha makusudi ya Bwana. We are not just here to say I am going to heaven. Hatuko hapa kusema tu tuende mbinguni. We are not here just to say I am saved. Hatuko hapa tu kusema nimeokoka. We are not here just to come have fellowship. Hatuko hapa tu tuwe tunakuja ushirika. But it's to display the supremacy of God. Lakini tuko hapa tuonyeshe ukuu wa Mungu. That wherever we are with that divine elevation, we are displaying that primacy of God. Ya kwamba mahala tuko na tuko na kule kuinuliwa tunaonyesha ule ukuu wa Mungu wetu. When we are talking about elevation, we are saying we are displaying the primacy of God
here on earth. Tunaposema kuinuliwa kwa kiungu tunamaanisha tunadhihirisha tunaonyesha ukuu wa Mungu wetu hapa duniani. Must be ready for that elevation. Na tuko tunastahili kuwa tayari kutoka kule kuinuliwa. I told you when Joseph was elevated, he was elevated with a purpose on the land of Egypt. Na ndiposa nikasema wakati Yusufu alipoinuliwa, aliinuliwa kwa kusudi katika ile nchi ya Misri. It was not just to promote him. Haikuwa tu kupandishwa cheo. It was a great work for him to make sure that he gather all the food in the time of famine. Ilikuwa ni nafasi yake ili yakusanye chakula kwa sababu ya njaa. And when there was a famine, na wakati ulipokuwa na njaa, the land of Egypt had no famine. Ile nchi ya Misri haikuwa na njaa. And all the surrounding county, they were coming because there was a man with a spirit of God who was elevated, called Joseph. And I declare to you now, may the spirit of God be impacted in your spirit. Amen. Na yale mataifa ambayo yalikuwa pale karibu yalikuja pale kutafuta msaada, maana kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameinuliwa kwa kusudi. Pharaoh said, we have seen a man with a spirit of God in him. Farao akasema huyu ni mtu ambaye ako na roho ya Mungu ndani yake. And so because of that spirit of God in Joseph, na kwa sababu ya roho wa Bwana ndani ya Yusufu, he was also able to help the father and the mother and all the children. Aliweza kusaidia jamii yao yote. I declare to you today, na kutangazia jioni ya leo, by God's revelation, akupitia ufunuo wa Mungu, you are going to help so many people. Utawasaidia watu wengi sana. I declare to you today, na kutangazia jioni ya leo, revelation is not a matter of talking. Revelation is a matter of helping other people in the kingdom of God. Haya, kusudi la kuinuliwa ni kusaidia watu wengine katika ufalme wa Mungu. Joseph was able to help his brothers and mother and father. Haya, Yusufu aliweza kusaidia baba yake, mama yake na ndugu zake. So our elevation is not for talking. Kwa hivyo elevation yetu kuinuliwa kwetu is not for talking. Sio ya kuongea tu. Our elevation is actually elevating other people. Hali ya kuinuliwa ni hali ya kuinua hata watu wengine. I declare to you today, na kutangazia jioni ya leo, you are a candidate. Wewe ni umehitimu. You are a candidate. Wewe umehitimu. Of elevating other people. Katika hali ya kuinua watu wengine. Come on, big hand for Jesus. Furahia hii. You elevate other people. Unainua watu wengine. You elevate other people. Unainua watu wengine. You are called with a purpose to be elevating other people in the kingdom. Kwa maana umeitwa kwa kusudi ya kuinua watu wengine katika ufalme. And finally, na ya mwisho, so that I can give you the keys. Ili ya kwamba niwapatie zile funguo. And then we are going to be done. Na tutakuwa tumetamatisha. Number 5. Ya tano. Divine elevation. Kuinuliwa kwa kiungu is bringing glory of God here on earth. Ni kuleta utukufu wa Mungu hapa duniani. So we must make sure that our divine elevation, nothing else but just to glorify the name of God. Haya, unastahili kuhakikisha ya kwamba kule kuinuliwa sio kwa jambo lingine, ni kwa kuleta utukufu wa Mungu hapa duniani. And when na ule wakati bring the glory of God here on earth, utaleta utukufu wa Mungu hapa duniani. Remember, you have gone to elevation where you are bringing the glory of God here on earth. Elewa ya kwamba kule kuinuliwa kutaleta ule utukufu wa Mungu hapa duniani. Andika hii. Haya, andika horoyo. Let this. Andika hii. Our service and our commitment to the kingdom is to manifest glory of God here on earth. Kutumika kwetu na kujitoa kwetu katika ufalme ni kwa kuleta utukufu wa Mungu. So let us not cheat ourselves. Wacha tusije tukadanganyika. That you are saved, you go to church, I'm saved this year. Wacha hiyo maneno yako. Ya kwamba nimeokoka huu mwaka, nimeokoka tu niandage kanisani, tigana na rogano rou. It's about serving God with commitment. Ni hali ya kutumikia Mungu kwa kujitoa. By manifesting the glory of God here on earth. Katika ile hali ya kudhihirisha utukufu wa Mungu hapa duniani. I feel that this has on another one. Na hisi niongeze. Kwanza niongeze hii. Ni kae kama kavogi ongere. Ongere. Horo kile mwego huyu.
Our greatest achievement. Ile hali ya kufaulu kwetu. In our elevation. Katika hali ya kuinuliwa. Our greatest achievement in our elevation. Ule ushindi mkuu katika kuinuliwa kwetu. In our life. Katika maisha yetu. To bring glory to the name of the Lord. Ni kuletea jina la Bwana utukufu. That is our achievement. Hiyo ndio ule ushindi wetu mkuu. That is our achievement here on earth. Kule ushindi wetu mkuu katika dunia. It is called our greatest achievement. Ule ushindi ambaye ni mkubwa. With divine elevation by bringing the glory of God here on earth. Katika kuinuliwa ni kuleta utukufu wa Bwana hapa dunia.